Babies, hope you're well. Na karibu sana Malkia Foods. Leo hatupiki ila tunajifunza namna ya kutengeneza mafuta ya nazi from scratch. Kwanza, kama ni mara yako ya kwanza kuja hapa, karibu sana na kupenda, na tafadhali usahau kusubscribe. Okay, tuendelee. Hapa nina nazi. Hizi ni nazi tatu, nimezipasua, nimekuna na zimekuwa kama hapa. Kwa hiyo hii ni nazi ambayo haijakamuliwa kabisa. Nimepasuliwa, ikakuna, tukapata hii nazi unayoiona hapa. So baada ya kuikuna vizuri kama hivi, kitendo kinachofuata ni kukamua haya maji yote. Kwa hiyo nitaweka maji kiasi, siweke maji mengi. Kwenye nazi tatu nimeweka kama glasi mbili za maji au mbili na nusu. Alafu utaminya hivi kama unavyokamua nazi ya kupikia chakula. Kwa hiyo kama ninavyofanya hivi, utafanya kama mimi hivi. Utakuwa una hii, kitendo tunachofanya hivi ni kama kuminya kuhakikisha tunatoa ile cream yote ya nazi. Kwa hiyo tunakamua, tunarudia, tunakamua, tunarudia mpaka tunahakikisha ile cream imelainika vizuri kutoka kwenye yale maji na tunapata lile tui zito la nazi. Ukisha ponda kama hivyo au kusugua kama hivyo, sasa tutaanza kukamua nazi. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya hivi, tunaondoa yale machicha, tunapata tui zito la nazi. Kama hujawahi kutengeneza mafuta ya nazi, hakikisha hii video ni ya kwako. Ni nzuri sana kutengeneza mafuta fresh na ambayo hayako edited, kwa ajili either kumpaka mtoto ama kujipaka wewe ama kupikia na kadhalika. So baada ya kutoa yale machicha, sasa tutachuja kama unavyoona. Kwa hiyo tutachuja tupate tui la kwanza la nazi kama hivi. Baada ya kupata tui la kwanza la nazi, sasa tutarudia tena kukamua machicha yetu kwa mara ya pili tupate tui la pili la nazi. Tui la kwanza linaitwa tui bubu, si ndio? Alafu hili ni tui la pili la nazi. Tutarudia kitendo tulichokifanya kama cha mwanzo cha kusigina machicha, kuondoa ile cream, alafu kuchuja, kukausha kabisa, tupate tui la pili la nazi. Kumbuka, kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye YouTube channel yangu, kuna videos nyingi sana ukishuka chini za mapishi, za lifestyle pamoja na ushauri. Kwa kitu chochote unachopenda, shuka tu kwenda chini, utaona videos nyingi nyingi nyingi, unaweza kaangalia ukajifunza vitu mbalimbali na utaenjoy sana sana sana. Na baada ya kufanya hivyo, sasa tutachuja kama hivi, kama tulivyofanya mara ya kwanza, na tutachuja kwenye tui lile lile la kwanza. Kwa lile tui bubu tuliweka pembeni, alafu tumekuja kulichujia ndani yake tena tui la pili. Kwa nia ni kuondoa krimi yote kwenye nazi. Baada hapo itaonekana kama hivi, na tutaweka kwenye friji kwa usiku mzima ama hata siku mbili. Mimi niliweka kwenye friji kama siku mbili, sio freezer, upande ambao haugandishi, sio upande unaogandisha. Kwa watu weki kwenye freezer, tunaweka kwenye friji. Baada ya kuweka kwenye friji kwa siku sasa mbili, mimi niliacha siku mbili ili lile ile cream ya juu jitenge kabisa. Utaona kabisa imejitenga maji na cream ya juu. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kuchuja yale maji tupate ile cream ya juu. Umeona nilitoboa tu kwa pembeni pale, kwa maji yakaa natoka kama haya unayoona yanatoka, ni maji yale ya chini, na juu tumebaki na ile cream ya tui la nazi ambayo unaiona kwenye chujio. Kwa hiyo tutainua juu, tuiache ichuje kabisa yale maji yote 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 kabisa. Unaweza pia ukaweka pembeni kwenye bakuli ukaacha endelee kuchuja. Kisha tutachukua sufuria, tutaweka jikoni, tutawasha moto mdogo mdogo, sio mkali sana na wala sio mdogo sana. Alafu tutaweka lile ile cream yetu ya nazi kama hivi unavyoona. Kisha tutaacha ianze kuchemka. Kama unavyoona inaanza kuchemka, itaendelea kuchemka mpaka utaona inaanza kuachana mafuta na cream. Unaendelea kuichemsha huku ukikoroga pembeni. Usitumie moto mkali, kumbuka, wala sio moto mdogo, moto wa size ya kati.
Kwa hiyo utakuwa unakusanya ile cream pemeni na unaona kabisa mafuta yanajichuja. Ni vizuri pia ukatumia non-stick pan kwa sababu itafanya mafuta yako yasiungue. Hatutaki mafuta yaungue, yani yawe yale mafuta yaliyopikwa, yanaondoa pia some nutrients. Kwa hiyo usiyapike kwa moto mkali, kwa taratibu mpaka utaona imejichuja kabisa kama hapa. Ikisha jichuja hivi unaweza kaacha kwa dakika kama 10 hivi, utaona imepoa kiasi. Kama hivi. Imepoa vizuri. Sasa nitaenda tena kuchuja mafuta. Nitachumia chujio ambalo liko katika mfumo wa nguo ili hapa. Na kama una ili chujio, unaweza pia ukatumia kitambaa ambacho ni kilaini na hakipitishi particles nyingi, style ya hiki. Kwa hiyo utachuja mafuta yako taratibu. Kama unaweza, unaweza ukaacha hapo hapo ikaendelea kujichuja mpaka ikatoka mafuta yote bila hata kuchuja kama mimi ninavyofanya hivi. Kwa hiyo unaweza ukaiacha hapo muda. Baada ya hapo utachukua chombo chako ulichoandaa kwa ajili ya kuweka mafuta yako hayo ya nazi, na sasa tumepata mafuta halisi ya nazi. Unaweza ukatumia kupaka kwenye ngozi, unaweza ukatumia kupikia na kadhalika. Na remember, hayako edited, yana chemicals, yana harufu, kwa hiyo they are the best. Kwa hakikisha kama ulikuwa ujui namna kutengeneza mafuta ya nazi nyumbani, basi hii video itakusaidia. Itatengeneza na itakusaidia kwenye matumizi mbalimbali. Mafuta ya nazi pia unaweza kutumia kama moisturizer, you know. Kwa hiyo mimi pia kama siku ninazoamka sijisiki kupaka kufanya skin care routine, mafuta ya nazi ni go to mafuta, na yapaka tu kwenye lips na paka kwenye uso wangu, na inani hydrate tu vizuri na nakaa vizuri. Hope utafurahia, utakuwa umejifunza. Tafadhali kabla hujaondoka usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kumwambia rafiki yako kia na YouTube channel, na kule tunajifunza vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia either jikoni kwako, either maishani na vitu vingine kama hivyo. Otherwise ninakupenda, endi usisahau kuendelea kuangalia videos nyingi ambazo nimeweka hapa, and pia usisahau kuturn on notification kwa sababu kila wiki tuna recipes mpya mpya. Mpaka wakati mwingine, bye dears.